Habari ndugu mfuatiliaji wa chaneli yako pendwa ya Gast Online TV, usahau subscribe, like na kucomment. Siku ya leo nitaenda kukufundisha namna ya kupata mkopo kwa kutumia app ya Winchi Loan ambayo inakuwezesha wewe kupata mkopo kuanzia shilingi 10,000 mpaka milioni moja. Kwa hiyo moja kwa moja, kama hauna akaunti yako, utaenda kujisajili na moja kwa moja utaenda sehemu ya Play Store. Ukienda katika Play Store yako utaandika Winchi Loan. Ukisha andika Winchi Loan, application itakuja kama jinsi unavyoona hivi. Unaandika Winchi Loan, application itakuja kama hivi. Application yenyewe ndio hii hapa ambayo inaitwa Winchi Loan. Inakuwezesha kupata mkopo kwa bei nafuu na riba chapu kabisa kama jinsi unavyoona. Hizi ni kiasi cha mkopo, umeona. Kwa hiyo inakuwezesha kupata mkopo mpaka shilingi milioni moja. Kwa hiyo moja kwa moja kitu ambacho unatakiwa ni kudownload application ya Winchi Loan ambayo itakuwezesha wewe kupata mkopo kuanzia shilingi 10,000 na kuendelea. Na kama jinsi unavyoona hapa, hawa ni watu ambao wameshapata mkopo. Kama huyu hapa ameandika nice app and very set to use it, ambapo wanapata mkopo kwa kutumia application ya Winchi Loan. Kwa hiyo ukisha download, moja kwa moja utaenda kuopen. Ukienda kuopen, idhinisha haraka, anakwambia idhinisha haraka uhamishaji wa pesa papo kwa papo, namba ya simu, weka namba ya simu, nywila mara moja. Kwa hiyo moja kwa moja kama ulijisajili, utaenda kuweka namba yako ya simu hapo, na hapo utaingiza namba yako ya siri au pata nywila ya mara moja. Kwa hiyo moja kwa moja utaenda kujaza namba yako ya simu, na kama hujajisajili utaenda kujisajili. Kwa hiyo tutaandika namba ya simu kama jinsi unavyoona kwa muundo huu, kama jinsi unavyoona hapa. Ukishaandika unaminya hapo walipoandika pata nywila yako, kwa unasubiri ndani ya sekunde kadhaa. SMS ikiingia kama hivyo ni 9187, utaandika 9187, na kutokana na kila mtu nywila yake inavyokuja utaminya neno ingia. Ukisha minya neno ingia, utaenda kujisajili, na ukiisha jisajili kama jinsi maelezo watakavyokutumia, kwa sababu mimi hapa tayari nimeisha jisajili, na wewe ukisha jisajili na kujaza taarifa zako muhimu, kwa hiyo moja kwa moja utaweza kukopa pesa kuanzia shilingi 10,000 mpaka milioni moja. Kwa hiyo inafatana na muda au kiasi unachokitaka, na riba yao ni 0.7 kwa siku. Kiasi cha riba ndio kama jinsi unavyoona 0.7% kwa siku, na muda ni siku 180. Kwa hiyo moja kwa moja utaenda kumenya tuma ombi. Ukienda kumenya tuma ombi hapo, wakati umeshajaza taarifa zako kamili, ukisha jaza taarifa zako kamili, ndo kama jinsi mimi unavyoona nasema hongera, ukomo wa mkopo wako umeidhinishwa kwa shilingi 10,000 mpaka shilingi 20,000. Tuma maombi sasa, hamisha pesa papo kwa papo. Mifano ifuatayo inaonyesha maelezo ya mkopo kulingana na matokeo halisi ya ukaguzi. Kiasi cha mkopo kilichoidhinishwa ni shilingi 20,000. Na maelezo yake ndo kama hapo unavyoona. Muda wa mkopo ni siku 7. Kiwango cha riba kwa siku ni 0.9%. Ada ya riba ni shilingi 100. Ada ya sindikaji ni shilingi 3,850. Ada ya habari ni shilingi 1,050. Ada ya tamsini ya hatari ni shilingi 1,050. Ada ya ufundi ni shilingi 1,050. Kiasi kilichotolewa au pokelewa ni shilingi 13,000. Kama jinsi unavyoona, utachagua namba iende kwenye kampuni gani, kama Vodacom, Tigo, Halotel au tunasema Zantel. Kwa hiyo ndo utachagua kama jinsi unavyoona hivyo. Utaandika na namba yako ya simu. Ukisha andika na namba yako ya simu confirm, ama kama unataka uongeze unaweza kuongeza anwani, manake unaenda kwenye wallet hapa, unachagua kama ni Voda, Airtel
ama ni Tigo, kama ni namba yako ya simu. Kisha chagua, mfano kama tunachagua labda Halotel, unaandika Halotel, unaandika namba ya Halotel hapo, na kuja tena utaidhinisha hapa. Ukisha idhinisha, kwa moja kwa moja ndo ambayo utakuwa unaweza kupokelea mkopo kwa moja kwa moja. Kama hapo wameweka kiasi cha shilingi 13,000 ndani ya siku 7, maana utapokea shilingi 13,000. Wakisha kata makato yao hayo ya riba, kwa moja kwa moja utaenda kuminya neno omba mkopo. Ukiisha minya neno omba mkopo, kwa hiyo moja kwa moja wao wataidhinisha. Wakiisha idhinisha, manake utaweza kujipatia kiasi ambacho kinakufaa.